Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Darasa ya leo tunazungumzia kwa mukhtasari ibada ya hija. Kwa mukhtasari kidogo, ibada ya hija. Neno hija tukianzana pia na kulielezea kidogo neno hija katika maana ya kilugha na kisheria. Katika upande wa lugha, neno al-hija manake ni al-qasdu, ni kukusudia kitu. Lakini kisheria neno hija maana yake ni al-qasdu ila baitillahi al-harami, ni kukusudia kwenda kuelekea nyumba ya Mwenyezi Mungu iliye tukuka. Ndio maana ya al-hija shar'an, ukiacha lughatan. Kwa hiyo shar'an maana yake al-qasd ila baitillahi al-haram. Kwa hiyo tunagusa tu katika darasa letu hii kwa kipindi hiki kichache, dakika 5, 6, 7. Lakini ndani kwenye hija pia kuna umra. Umra maana yake lughatan ni aziara, ile kuzuru, ndio maana ya umra, maana yake ni ziara. Lakini kisheria pia umra yenyewe ni alqasd ila baitillahi almuazzam alharam. Neno hija kuna wakati mwingine linakuja kwa fatha. Ili neno unaweza kusema alhajju au alhajja, kwa maana hajjatu au hajju au hujja au hija. Ikiwa kwa maana ya fatha hajja, inakuwa ni imekuja hajja bi maana fa'il au fa'ila, inakwenda kuelezea na kudepend, kwa maana mwanamke aliyekwenda hija ndio hajja. Na ikiwa hajju kama hivyo kwa hajja ya hujju, hujja hajijun au hajj ni mwanamume aliyekwenda hija. Lakini pia kwa fatha inaweza ikaja katika maana ya hija, na kasri inaweza ikaja kwa maana ya hija, kwa maana alhijja na alhajjatu, kwa maana si hiyo ya fa'ila, inakuwa kwa maana ya ismu neno hija au hajj. Ikiwa kwa dhamma hujja, inakuwa ni ad-dalilu, kwa maana hoja fulani katika jambo fulani. Ikiwa hija ndio hiyo tuliyokuwa tumeelezea. Kwa hiyo katika utamkaji kuna hija, hujja na hajj. Hija ndio hiyo tunayokusudia, ambayo Mwenyezi Mungu alisema wa 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Lakini hija imegawanyika sehemu 3. Kuna hija ya tamattu'i, na kuna hija ya al-qirani, na kuna hija ya al-ifrad. Tamattu'i ni yule anayekwenda akifika katika zile mawaqit, ikawa ananuia akasema labbaika al-umra, akaenda akafanya umra, kisha akatoka kwenye tahallul akaenda katika yaumu tarwiya, akanuia akaingia kwenye hija, inaitwa ni at-tamattu'. Lakini pia kuna al-qiran, anayekwenda ananuia hija pamoja na umra, hiyo inaitwa al-qirani. Anakuwa anafanya yote ya umra na hija pamoja, anakuwa amekutanisha. Lakini pia kuna al-ifrad, ambaye mtu anakuwa amenuia hija peke yake bila kuambatanisha na hivi, na anapokuwa amenuia hayo na anavaa ihram yake toka maidanu at-tayarani au mahatta, anavaa pale ihramu yake. Ala kuli hali, hija ni lazima, ni moja katika nguzo za Uislamu. Waislamu wengi tunaipuza sana nguzo hii. Ndio maana moja ya tafsiri katika ile aya Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametuelekeza kile kipengele alichosema waman kafara, pale wakaja wakatafsiri wakasema
kwa yoyote yule atakayekuwa na uwezo ikawa hakwenda hija akafa bila kwenda hija, amekufa kafiri, kwa sababu vigezo kwake anavyo, kwa analazimika aende hija, analazimika aende hija kwa sababu uwezo wanao na afya yake ni salama, lakini hakuweza kuyafanya hayo mpaka amekufa. Kwa wapo waliosema hivyo katika kutafsiri lile faman kafara. Kwa hiyo Waislamu tutilie muhimu na tuazimie katika kutekeleza hili, na tujue ni sehemu ya nguzo katika nguzo za Uislamu. Kama Muislamu anapaswa kulitekeleza hili, lakini kuna mambo ambayo anayekusudia kwenda hija lazima ayafate au ayafanye. Tunaweza tukasema kama ni sharti, lakini haikusimama hasatan kwenye sharti, haikusimama hasatan kwenye sharti. Imekuwa kama ni mambo ambayo anapaswa mwenda hija ayafahamu. Lakini moja katika hayo mambo yako manane, nitazungumzia mawili tu. Siku nyingine inshallah tutakuja kuendelea kuyaeleza katika kuzungumzia nafasi hiyo ya hija na kwa huyu anayekwenda hija. Anayekusudia kwenda hija, moja ya mambo hayo manane, anatakiwa aazimie kuwa anakwenda kuleta toba, na toba iwe taubatan nasuha, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Surat al-Hashr aya ya 8, Mwenyezi Mungu anasema tutubu kwa Mwenyezi Mungu. Tena kaja ila haikubeba kwa maana ya maa, ikaja ila lilghaya, kama tunavyofahamu katika masala ya kilugha jinsi inavyokuwa. Inshallah siku nyingine tukija kwenye muendelezo tutakuja kuchambua kilugha zaidi katika mambo haya. Kwa hiyo hapa akasema, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu kikweli kweli. Hiyo toba iwe tauba ya nasaha kwako, kwa uazimie ukienda kule uwe kweli umenasihika. Lakini ndani ya hii wewe unayekwenda lazima uangalie kwa wale watu ambao uliowadhulumu, basi uende ukawatake radhi na ukawatake msamaha, ili ukienda kule uwe safi, kwa sababu katika haki zimegawanyika sehemu tofauti tofauti. Kuna haki ya Mwenyezi Mungu, kuna haki ya mja, kuna haki baina al-abdi wallah. Kuna haki ya Mwenyezi Mungu peke yake, kuna haqullahi, kuna haqu al-abdi, kuna haki ya mja peke yake, kuna haqu Allahi wal abdi, kuna haki ya Mwenyezi Mungu na mja, kuna haqu baina al-abdi wa abdi, kuna haki kati ya mja na mja. Sasa katika haki ya mja na mja, yawezekana umemkera ndugu yako, alafu unataka kwenda kufanya ibada ya hija. Moja ya haya mambo ni kwenda kuombana radhi na yule bwana, ukienda asiwe na kinyongo na wewe ukiwa huko salama. Lakini hapa katika kuombana radhi katika mambo haya, ikiwa wewe ni umeazimia kwenda hija, katika haki hizo wengine huwa wanasema kama kazini na mke wa mtu basi akamtaka radhi. Hapana, hili hapa aliingii. Haki ya zina sio haki ya mja, haki ya zina ni haki ya Mwenyezi Mungu. Hili katika kuleta toba unaleta kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio mwenye haki yake, na wala sio haki ya mja na Allah, na wala sio haki ya mja na mja, bali hii ni haki ya Mwenyezi Mungu, wa kuombwa ni Mwenyezi Mungu. Haya tunayozungumza hapa katika haki baina al-abdi wal abdi ni haki za kawaida. Labda imetokea siku mmekwazana, umetukana, umefanya hivi katika ile mambo ya binadamu. Sasa unakwenda bwana, kuna siku fulani itokea moja mitatu, naomba msamaha, tusameane, sisi binadamu wenye makosa. Akawa yuko radhi na wewe, ukao unaelekea huko. Lakini pia inawezekana kuna mtu ulimdhulumu, takiwa uende pia ukamtake radhi na kurudisha kile ambao uwe safi, alafu ndio unakwenda huko hija. Lakini katika asafi, lakini pia katika hayo, katika tubu ila Allahi taubatan nasuha, pia ulipe madeni ya watu. Kama una madeni basi
lipa madeni ya watu, alafu unakwenda, japokuwa hapa kuna maelezo mengi. Ikiwa una uwezo alafu ndio umepata hii ya kwenda kufuna deni na nini, inatizamika na deni la mtu kama yeye, maana kuna denu Allah, lakini pia kuna denu al-abd baina al-abd, na ili deni inaweza kuwa ni denu al-muajjal kwa maana hala, au labda isiyo ni muajjal hivyo, sasa inatizamika. Lakini ikiwa ni lile ambalo lipo katika uhalisia, ni vizuri ukaenda ukalipa madeni ya watu bana, nalipa deni hili ukiwa salama, alafu unaondoka ukiwa umeenda hija ukiwa safi salama. Lakini pia katika watubu ila Allah taubatan nasuha, katika kipengele cha kwanza hiki, katika vipengele 8 ambavyo anahitajika mwenye kwenda hija avifahamu, tukiwa hapa kwenye cha kwanza, kwenye kujazia hapo, pia lazima uandae masurufi kama Mwenyezi Mungu anasema tazawadu fa inna khaira zadi at-taqwa, yale matumizi ya kule. Sio unafika kule wewe alhaji unaenda unakuwa unaomba kama ilivyokuwa baadhi ya watu na sisi zingine. Mtu akienda kule ameondoka na tiketi go and return tu, kwa kule namtokea tatizo atakuweza kufanya jambo, anashindwa kwa sababu hana cha kuweza kufanyia hivyo. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana ili waviangalie mahujaji wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia waweze kuvizingatia hivi, ili wakienda lengo la hija liwe limekamilika na limepatikanika, kuwa atakayekwenda kufanya hija basi ada ka yauma waladatu ummuhu, atakuwa huyu aliyekwenda hija, ile hija yake ni hijjatul mabrur, awe kama alivyozaliwa na mamae, kwa maana aliyezaliwa hana dhambi. Sasa na ukienda ikiwa hija yako ni mabrur yenye baraka na khairi kama hizo, ukirudi pia unakuwa hauna dhambi. Kwa cha msingi na cha muhimu, atazawud ni bora kwa sababu inakusaidia kule katika masurufi yako. Lakini pia sio unakwenda familia yako na iache inahangaika na ombaomba, hapana. Lazima familia ikae kwenye mazingira mazuri ili uhalisia mzima wa hija upatikanika, kwa sababu unakwenda kuleta ibada ya Allah, ibada adhim, na Mwenyezi Mungu anasema tubu ila Allah taubatan nasuha. Haya yote lazima yapatikanike, na kule akasema tazawadu fa inna khaira zadi at-taqwa. Kwa hiyo ucha Mungu ndio una target kwenye hayo yote, na at-taqwa hapo inaweza ikaingia katika kwenye maana zote, kisheria na kilugha. Kama tunavyofahamu katika maneno kisheria, kuna maneno ambayo yanajulisha kimaana na maneno ambayo yanajulisha kitamko. Katika maelezo ya kisheria wanasema kuna dilalatu al-maana na kuna dilalatu al-lafdhi. Kuna ujulishaji wa tamko wa maana, kuna ujulishaji wa tamko lenyewe na wala sio maana. Kwa mfano neno kataba linabeba maana ya kuandika, hiyo ni dilalatu al-lafdhi. Kataba ni kuandika, hiyo ni dilalatu al-lafdhi. Lakini dilalatu al-maana inakuja kwa maana hiyo na maana nyingine, kwa maana ya kulazimisha na kufaradhisha, kama Mwenyezi Mungu aliposema kutiba alaikumus siyam. Tukienda katika dilalatu al-lafdhi tutasema tumeandikiwa, lakini tukienda katika dilalatu al-maana itakuja kwa maana ya kufaradhishiwa, na hii ni moja katika inayojulisha na maana ya neno kataba. Kwa kuna dilalatu al-maana na kuna dilalatu al-lafdhi, au dulalatu au dilala au dalala, yote inakubalika katika kutamka. Kwa hiyo katika khairu azadi at-taqwa, kwa hiyo at-taqwa inakwenda katika dilalatu al-maana na dilalatu al-lafdhi. Dilalatu al-maana nini na dilalatu al-lafdhi nini? Kwa sababu tunagusa inshallah katika uendelezaji wa kipindi, tutakuja kuelezea kidogo, kutembea huko ili watu wapate kufahamu. Lakini cha msingi na cha umuhimu, kubeba masurufi ni khairi zaidi. Ndio maana pale Malenga alisema katika ile shairi, Malenga alisema tazawadu fa inna khaira zadi at-taqwa, aturidu an takuna rafiqa qaumi lahum zad wa anta bighairi zad. Unataka kuambatana na watu, kusuhubiana na watu, kuwa marafiki wakati wewe una masurufi, kitu cha kusaidia,
Ili uwe na watu lazima uwe na masurufi ya kukusaidia, ya kukuendesha. Aturidu an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Hawa wana masurufi, kwa maana ya kuwa masurufi kwa maana hizo, kuwa ameyafanya mema, anacho alichokuwa nacho, akifa anayo haya mema. Sasa wewe unataka kuambata nao wakati unachokifanya cha wema. Sasa wabitali unataka kwenda hija, kwa lazima masurufi yawapo. Ukifika kule kuna mahitaji, unataka kununua hivi, unataka kufanya hivi. Sasa usiomba omba kule, haihitajiki kuomba omba. Nenda ukiwa na masurufi yako ili uweze kukidhi mahitaji yako. Kwa hiyo haya yote tulisimama katika neno ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, katika kutubu. Lakini pia Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Bayyina, surat Al-Bayyina au surati Al-Bayyina, fi surati Al-Bayyina kule katika kuelezea mukhlisina lahu din, ikhlas kwa maana ni kushikamana na yale ambayo Mwenyezi Mungu na kujitakasa na kuwa salama. Insha Allah kwa kipindi hiki kichache, kwa dakika hizi 20 kadhaa, tumeelezea hapo kwa kufanya kama kusummarize kidogo masala ya hija na uhalisia wake kwa mukhtasari, na tukatoa definition yake hiyo, na kwenye umra kidogo, lakini pia na tukaelezea kwa kule hija kuna hijjatul makani na hijjatu az-zamani. Makani ndio huko na zama ndio kipindi chake ndio hiki. Hija huwezi ukaenda katika mwezi wowote, hapana, kuna miezi yake maalumu kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwa ashhuru al-ma'lumat. Hija ina miezi maalum, ashhuru al-ma'lumat, hija ina miezi maalum ndio hii, na muda wake ndio huu kuanzia katika Dhul-Arsh. Pia Mwenyezi Mungu walayalin ashr walayalil arsh, haya masiku 10 ambayo yamo ndanimwe na ibada ya hija inapatikana katika kipindi hiki na mahala maalum ambayo ni Maka, wala sio sehemu nyingine yoyote. Lakini Al-Khalil Al-Faradihi wakati alikuwa akielezea maana ya hija kule, yeye alisema Al-Faradihi Al-Khalili huyu akasema kathratu al-qasdu ila al-shay'i al-mu'azzami, ay kathratu ila shay'i al-mu'azzami. Yani tunaposema hija, definition yake alisema ni kwenda mara, yani ni kwenda sana, watu wenda sana katika kuliendea jambo fulani ambalo lililotukuzwa. Kwa hiyo anaita hija. Kwa mfano kama vile uona tabia kwenda sehemu fulani, naenda hija, kwa maana hija si kwa maana ya uhalisia ya hija. Yani kwa kuwa unaenda sehemu hiyo ambao kwako unaona kama ni sehemu adhimu unaitukuza. Aina tatahawaja, aina tahujju, unasema ahuju ila Kariakoo mathalan, ahuju ila kadha, kwa maana sio hija ya uhalisia, kwa kuchukua ile maana alqasd ila shay'i almu'azzami, kukusudia kuelekea kwenye kitu ambacho wewe kwako unakiona ni muazzam. Kwa hiyo unavokwenda hivyo ndio maana yake alhija, na hii inabeba kwa maana kathura, ule kwenda mara kwa mara. Kwa hiyo ndio ni mukhtasari wa hija, lakini inshallah tutaendelea kuelezea katika aya mambo ambayo anatakiwa kuyafahamu yule anayekwenda hija, anatakiwa kuyafahamu yule anayekwenda hija. Hapo nimetaja moja tu katika ayo 8, nimesema yapo 8 na summarize kidogo, ila Mwenyezi Mungu wawe anakusudia kuleta toba, na akienda kule kwa haya akikamilika, akirudi basi awe amebeba nembo ya kuwa kweli ni ametoka hija. Lakini sio kama vile watu wanavyofanya, akishaenda kule akirudi basi kufika uwanja wa ndege yetu Al-Hajj, mwingine anaandika kwenye nyumba yake Al-Hajj, kwenye gari yake Al-Hajj, kwa anataka shuhura na urfa, anataka shuhura na urfa na ule umaarufu na kujulikanika. Na ndio maana huyo Khalil Al-Faradihi wakati alipotoa definition ya hija akasema pia katika kulijua hili na kulielewa hili tutakwenda katika urfu, na urfu kuna urfiyatul amma na urfiyatul khassa, kuna urfiyatul amma na urfiyatul khassa, akawa ameelezea hivyo. Kwa hiyo amma, utakaposema hija moja kwa moja mtu ataelewa na kusudia nini katika urfiyatul amma.
lakini urfiyatul khassa itabaki kuwa katika bracket mpaka ufafanuliwe, lakini hija urfiyatul amma wanajua ni kitu gani kinachokusudiwa. Na hii imeitwa katika urfu kwa sababu na arfu, irfu na urfu. Arfu kama tunavyofahamu katika utofauti maneno haya ni ar-raiha at-tayyiba, na irfu inajulikana hivyo al-qasd, lakini pia urfu maana yake inakwenda katika urfu kwa maana kile kitu ambacho yataarafu nasu wanafahamiana bihi, kwa kitu hicho. Ma yataarafu nasu bihi, watu wanafahamiana, ikitajwa tu wanajua inaitwa urfu. Na ndani ya urfu, urfiyatu amma inajua hivyo, na ikiwa kana urfiyatu la khassa, sheria iwezi ikachukua katika urfiyatu al khassa, kwa sababu wengi hawaelewi hivi. Haya ni maneno tu vya maneno ya kisheria sheria, ala kule hali tujue hivyo. Kwa hiyo neno hija pamoja kwa ni kathratu au al-qasd la shay'in mu'azzam, katika definition alikuja nayo mzee al-Faradihi, al-qasd la shay'in al-mu'azzam, lakini pia kwa maana ile kathra, kwa maana al-qasd inakwenda katika urfiyatu al-amma, kuwa hii na kusudiwa nini. Itatoka hapo itakuwa sio hiyo hasa kwa maana yako hiyo, lakini itakuwa ni amma kwa maana kuna kusudia baitillahi al-harami. Kwa hapa kidogo insha Allah tutakuja kuendelezea kuwataja hayo mambo anayotakiwa alhaj awe nayo katika kuelekea huko. La kwanza akusudie toba ili akienda awe ni msafi na ashikamane na hayo. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh insha Allah.